Shirika hilo likiwa linasherehekea miaka 10 nchini Uganda na Kenya, wengi wamenufaika nalo, mfano bora akiwa msichana wa shule ya upili ya walemavu ya Thika ambaye ni Shifa Kinya akisimulia anayokumbwa nayo kutokana na kukosa kuona mwaka 2014. Wakati nilipotea macho yangu nilikuwa baada ya kufanya operation 2014 June 2016. Na haikuwa experience nzuri, manake kila mtu wale nilikuwa nafikiria watanisaidia, marafiki zangu schoolmates walikuwa wananidiscriminate, wanasema hawezi tembea na mtu mwenye aoni. Hata sometimes kwa class mwalimu akisoma kitu kama sijashika sijaiona kwa ubao, kiambia mtu akusomea na kwambia unanisumbua. Ukiandikiwa mtihani, ukipeana answers rafiki kwa kuwekea badala yake kwa karatasi yako anaweka kwa yake, kwa hivyo unapata umepata marks ya chini na yeye amepita. Kupitia kwa msaada huo wa Zakat Foundation America, Kinya anayo kila sababu ya kutimiza ndoto yake maishani. Wamenisaidia, nimepata kuenda shule ya watu waoni na nimejifunza mengi, kama sisi tunatumia braille naweza simama mbele ya watu nikasema at least naweza achieve something after education, because sisi niko form 3 naenda form 4. Mwanzilishi wa shirika hilo ambaye ni Halil Damir anataja kuwa lengo lao ni kusaidia na kuona kwamba bara la Afrika linaimarika kimaisha. All what we do here is supported by American people. So their goodwill and their merciful heart and their blessed minds that actually encourage us to be here with you guys and help whatever we can and prepare especially children for tomorrow, a better tomorrow of Kenya, a better tomorrow of Africa and better tomorrow for the world. It is our prayer that you guys will see a day when you have everything you need, every child will be educated, everyone will have clean water, everyone will live in a wonderful home and be able to raise their children happily. Licha ya kuwa na udhamini kutoka kwa dini ya Kiislamu, mwakilishi wa shirika hilo eneo la Afrika Mashariki Muhammad Wangusi anataja kuwa shirika hilo lainua walalahoi hao kwa miradi mbalimbali bila upendeleo. Tunafanya miradi mbalimbali aswa ya kujenga jamii. Tunaangalia mifugo, tunapea watu mifugo. Na unaona mafuga yetu tunapea kila mtu, si Waislamu peke yake. Ingawa ni Waislamu ambao wanaleta huo usaidizi, lakini unafikia kila mtu, manake katika jamii huwezi ishi peke yako, lazima uishi na mtu mwingine. Pia tunafanya miradi za kulipia watoto shule, sio wale mayatima. Justin, TV 47, Bungoma.